kipa, ukuta, viungo na washambuliaji. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kila mwana Yanga leo ameondoka hapa, lawama kubwa zilikuwa kwa waamuzi. Muda ulioongezwa ulikuwa mdogo, dakika 3 na mechi ilikuwa imesimama sana. At least pale nyongeza kama 10 hivi tungeweza kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hadi wapinzani wale wanalalamika kwamba mmeingiza nondo, maana iko haina haja kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo zinazopata kupewa hususan za kimataifa. Hamna, wote hao ni wachezaji wa Yanga. Hata angepangwa Mwanengo bado tu angeweza kuwasumbua. Sisi quality yetu sasa hivi ilipokuwa ipo vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo alafu tuna mechi na Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu kuna vitest kidogo leo. Tuone vinakaa sawa. Ndio bahati mbaya. Unajua sisi tulikuwa tuna mechi mbili baada ya ligi kurudi. Tulikuwa na mechi mbili kwa JKT na Mashujaa. JKT Mungu akawapa ufunuo. Wakala nyoya. Kwa hiyo mechi kabaki moja tu kuelekea mechi ya Al Ahly. Ndio Mashujaa nao sasa kwa sababu tunajua tuje mbele, ndio wamekuja mbele, wamechukua 6 zao. Lakini narudia tena, wasijisikie unyonge Mashujaa. Kwa sababu mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu akatumpige 10, na hii sio utani. Ni dhamira ambayo tuko nayo wote, kuanzia viongozi, makocha, wachezaji mpaka mashabiki. Tunataka tumpige mtu 10 msimu huu, na hilo jambo haliko mbali inshallah. Tunamaliza mwezi huu, unakuja mwezi wa wapenda nao, alafu jambo hilo linakwenda kutokea. Tunaona screen pale inaonyesha hongera bingwa. Nini siri ya hilo banga? Sasa walikuwa na test mechi ya mwisho. Walikuwa na test mechi ya mwisho hapa kwenye sherehe za ubingwa, screen inaonekana vipi. Kwa hiyo ni jambo la test hilo. Licha ya mpaka ushindi wa magoli 6 mbele ya Mashujaa, tumeona burudani nyingi, lakini pia ikiwemo wa nyota wenu wapi ambao wamesajiliwa na wamecheza kwa mara ya kwanza vizuri. Unawazungumzaje? Tuanze na Okello then tuje kwa mimi tayari nimzungumzie Depu? Hapana. Mimi nilichokifanya ni kulipa tu hela. Alafu kazi ya kumzungumzia Depu ni ya kwenu sasa. Kesho juma ngapi kesho? Jumanne. Kuna vipindi vya kutosha asubuhi, mchana, ni kazi yenu. Sisi Yanga tumetumia tu hela kumtoa Depu Ulaya kumleta Tanzania. Kazi yenu nyinyi sasa kuelezea mlichokishuhudia. Na kama hamjaelewa, namba madereke si mnao? Huyu beki wa Mashujaa mpigeni, ataelezea pia ameona kitu gani. Kuja kama Lewandowski hivi, anakuja kama Suarez, kama Torres. Unajua huyu sio wa hapa Ngoja mtoweni si Cairo kule. Tufike Misri. Tutazungumza vizuri kule. Haya leo tuyaacheni haya. Alafu nimegundua nikimzungumzia sana mchezaji ndio viungu nao vinaongezea kuvunjwa. Niwashtukia sasa hivi. Kizungumzia mtu nimekuja hapa nimezungumzia Duduasha akavunja sana viungu kule. Kwa hiyo tumekausha. Zungumzieni nyie sasa hivi. Okay, simemwona pia Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, vitu vimeanza. Na leo ni kidogo, unajua kwa leo Depo kacheza dakika ngapi hizi? 20, 25 hivi. Ingawa dakika ya 60 nafikiri aliingia. Kapata goli, kapata assist. Bado yani kama asilimia tu 20. Bado unajua amekuja ametrain siku 2 tu na wenzake. Bado kuna vitu vingi vya pamoja ambavyo yeye, Dube, Okello, Pacome tunataka tuviandae vikae sawa. Hili jambo la kumpiga mtu 10 nafikiri nyie mkiwa mna akili timamu na ni watulivu. Yaani watu wenye hofu na Mungu mtakuwa mnajua tu nini kinafuata huko mbele. Kwani hali ni kwa sababu ya huu mwenendo anaoenda nao ndio maana unaamini kuna mtu atakula 10 ama ni kwa sababu ya quality zilizoleta? 10 zipo. Yaani sio jambo la kuwatania. Kateni hii clip tunaongea leo, nimesimama hapa uwanja wa KMC tarehe 19 leo. Nitakuja kuipost hii clip muda mchache ujao huko mbele. Goli 10 zipo na uhakika ndugu zanguni. Na uhakika wa 100%. Goli 10 zipo msimu huu. Na atazinywa mtu hapa kabisa na akili zake timamu. 10 zitafika. Kuna baadhi ya mashabiki wameishtukia hilo. Nakumbuka kuna shabiki mmoja alisema tunaandaliwa nuclear tusipokuwa makini. Yaani kama wameshtuka. Bado pia sasa uzuri mashabiki wanaoshtuka waingie wao uwanjani. Timu itakuja tu. Timu itakuja wala msiwe na haraka. 10 zipo. Yaani 1 2 3 4 5 zipo. Mimi mecha leo hii. Imeisha Madube na goli 1, Depu 1. Okello hajafunga. Ongeza la Okello. Ngapi hizo? 7 hizo. Ongeza la nani hapo tuongeze. Max hajafunga? Hajafunga. Nani hiyo? Pacome kafunga 1. 9. Kwa 10 zinafika? 10? Zinafika. Nafika ndugu zanguni. Mchezaji mmaliza mchezo leo na ushindi mkubwa tuseme, inaongeza morali kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly kwa kimataifa. Kwanza unajua ni mashindano tofauti kabisa. Hata uzito wa Ahly ni uzito wa juu kidogo. Mashujaa wenyewe watakiri kwamba uzito wa Ahly na uzito wao ni tofauti. Kwa hiyo intensity ya mechi. Hata leo nimeona mjadala baadhi ya mashabiki wa Yanga, timu inacheza kwa spidi ya chini.
Lazima tufahamu tuna mechi leo, tuna safari na tuna mechi nyingine Misri. Hata mwalimu aliwaambia wachezaji leo tushushe intensity ya mechi, tuchezeni mpira mwepesi, tuweze kutafuta magoli katika njia rahisi, tusilazimishe sana tukatengeneza injury na tukatengeneza fatigue isiyokuwa na ulazima. Kwa hiyo mechi ya leo hii imemalizika na sio story kubwa kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuitafuta Alexandria kule Misri. Sisi tunaamini tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3. Sio timu ya kwenda kushindania pointi 1. Tunayo timu ya kwenda kushindania pointi 3 pale pale Alexandria. Tunaamini kwa muda uliobakia ni mdogo, lakini uzoefu, itihada na dhamira ambayo tuko nayo tunaweza kufanya vizuri. Siku na tano ndugu zangu, testing taa kabisa. Timu gani? Sawa. Swala la mwisho. Upande wa Hussein Masalanga. Tayari ipo kwenye mfumo ama ile hapo kwenye plani ya mwalimu ama mfumo bado hajaingia? Amekaa bench leo. Akiwa kwenye bench maana yake alikuwa kwenye plani ya kucheza. Hussein Masalanga, nimekutana ndugu yangu Hussein Masanza. Amenilaumu sana pale juu kwa sababu jana walikuwa wanamtumia hela ya nauli aende kambini kwao. Timu siko Dar Singida, si ndio? Iko Dar. Walikuwa wanamtumia hela aende kambini kwao akasaini mkataba. Ni free agent. Hatujapewa bure huyu. Huyu tumemkuta free agent. Singida wakiwa wanapambana kumtafuta wampe mkataba. Lakini Masalanga anapigiwa simu akaambiwa njoo Young African Sports Club. Kwa hiyo tumsajili Masalanga, moja ni kwa sababu golikipa wetu Komeni Abubakar amepata majeraha ya nyonga na vipimo vimeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo klabu ilichokiamua tuitoe jina lake kwenye mfumo kwa maana ya players ambao watacheza kipindi hiki cha mzunguko wa pili wa msimu, lakini bado ni mchezaji wa Young African Sports Club. Tutamtibia mpaka mambo yatakuwa sawa. Mwisho wa msimu tutaangalia. Kwa hiyo Hussein Masalanga tumemchukua, tutakuwa naye mpaka end of the season. Na baada ya jana kupigiwa simu, Hussein Masalanga kazima simu zote za Singida. Akasema mimi nakwenda kuungana na mabingwa, ngatafuta mimi uwezekano wa kupata medali. Kwa hiyo amekuja na tumemchukua. Kwa hiyo story yake amekuwa mjaipata, basi iko hivyo ndugu zangu. Hali ya Diara ikoje? Diara yupo, nafikiri amepewa mapumziko kwa sababu ya umbali pia ambao ana train, lakini bado mwalimu hakumhesabu kwenye mechi ya leo, lakini ana train vizuri pale Avic, na kesho tutakuwa na train nyingine asubuhi. Ni moja swali linalosumbua sana kichwa ila Diara. Sasa nawaahidi hapa kesho tutakuwa na train asubuhi. Nitawaita. Kama ni hapa KMC au ni Jimkana nitawaita. Ili mje na nyinyi muone Diara. Kwa hiyo andaeni maswali yenu. Si ndio? Basi inshallah kesho. Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel. Hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.